Na mtazamaji, tuendelee kukupatia taarifa. Zaidi ya vijana 200 kutoka humo nchini Kenya na Uganda wametoa wamekashifu ukeketaji wa wanawake, ndoa na mimba za mapema. Vijana hao walio na umri wa miaka 12 na kwenda juu kutoka shule mbalimbali wamehitimu baada ya kupitia mafunzo kwa siku 4 katika shule ya msingi ya Alale yanayolenga kukomesha utamaduni za kinyume na zinazolenga au kuwadhuru vijana hao. Lalale. Ngenyona kona na kasi nyatango tini. Changing the backbone going forward, we have a community of young people that change. The support is the end of the GM, so that when I grow up and it ended, there will be no more ladies who have undergone the GM. This is a community that is so much comfortable in settling their cases out of court, but in the last 1 year, we have 5 cases that have been prosecuted, fully they have been prosecuted, and I think that is what has acted as a deterrent measure. Others are still there, but what we say, chini ya maji. Jamii mbalimbali kutoka kaunti ya